Mbona umevaa shuka sasa mchana mchana au ndio unasinzia barabarani mchana? Ah, brother Manuel mbona anaona kwa kampunia yeye. Wewe si unajua watoto wa Rachuga lazima tuvae hivi bwana. Kumbe hii ngoma unajua? Asi hii ngoma kumbe unayo? Kama kawaida yani. Mimi ni noma. Hivi nilikuwa naenda hivi mambele hivi kwenda kupiga tizi ya kwa Diblo Dibala. Nigongee basi nisikie. Mimi nuksi yani. Hizi ni system za majambazi. System za majambazi. Za majambazi. Za majambazi. Askari wazazi. Bali kwa sisha, nilikuwa nishaogopa. Eh, ulipotaja majambazi. Mimi noma, mimi noma. Sema brother Manuel. Fanye basi mpango hata wajero basi nikatoe loki huko mambele. Sina kitu hapa, labda nikupe uzi. Sasa bro, kwanza mimi nimekwambia nataka uzi, nimekwambia mimi nataka kushonwa babu. Basi niahidi hata baadaye basi mimi nirudi hivi nini nikipita hivi. Haina noma wewe piga zako hivi, ukirudi unanipigia hii ngoma tena mara moja na kutoa na jero. Ba fresh. Hamna noma mzuka mwingi. Eh bwana, fresh ina noma. Poa bro Manuel. Medamida. Poa basi fanye tufanye kama tunatemana hivi. Poa, haina noma. Bajida. Ulete nikushonee na nyingine hiyo uliovaa hapo shuka.